Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Amani ya Bwana iwe nanyi. Wapendwa wana taifa la Mungu, kila tarehe 2 ya mwezi Novemba tunawakumbuka ndugu zetu marehemu, na hasa walioko tuharani. Siku ya kabura yake ya tarehe 1 kila Novemba tunawakumbuka watakatifu wote. Tunaamini kwamba Kanisa Katoliki linafundisha kwamba mtu anapokuwa amekufa au ameitwa na Mwenyezi Mungu, roho yake inaweza ikaenda katika moja ya sehemu tatu hizi. Kwanza, anaweza akaenda mbinguni. Pili, anaweza akaenda toharani. Na tatu, anaweza akaenda jehanamu au motoni. Niwaalike basi sikize masomo yanayotuongoza. Somo la kitabu cha pili cha Makabayo sura ya 12 aya ya 43 hadi ya 46. Yuda, kiongozi wa Wayahudi, alichanga fedha kwa kila mtu jumla drakma 2,000. Akazipeleka Yerusalemu kutoa sadaka ya dhambi. Kwa kufanya hivi, alitenda vema na kwa haki, na kwa kuwa alikumbuka ufufuo wa wafu. Maana kama asingalitumaini ya kuwa wale waliokufa watafufuka, ingalikuwa kazi bure isiyo na maana kuwaombea wafu. Lakini kwa kuwa aliofikiri utukufu wa thawabu waliowekewa wale wafaao katika utaua, wazo lake lilikuwa takatifu na la kicho. Ndiyo sababu alifanya upatanisho kwa wafu ili wafunguliwe dhambi yao. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati. Nitaenenda mbele za Bwana katika nchi za walio hai. Nitaenenda mbele za Bwana katika nchi za walio hai. Bwana ni mwenye neema na haki, na Mungu wetu ni mwenye rehema. Bwana huwalinda wasio na hila, na lidhilika kaniokoa. Na liamini, kwa maana nitasema, mimi naliteswa sana. Mimi nalisema kwa haraka yangu, wanadamu wote ni waongo. Ina thamani machoni pa Bwana, mauti ya wacha Mungu wake. Bwana, hakika mimi mtumishi wako, umevifungua vifungo vyangu. Nitaenenda mbele za Bwana katika nchi za walio hai. Nitaenenda mbele za Bwana katika nchi za walio hai. Somo la waraka wa Mtume Paulo kwa Filipi, sura ya 3 aya ya 20 hadi ya 21.
sisi wenyeji wetu uko mbinguni. Kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi Bwana Yesu Kristo atakayebadili mwili wetu wa unyonge upate kufanana na mwili wake wa utukufu, kwa uweza ule ambao kwa huo uweza hata kuvitiisha vitu vyote chini yake. Neno la Bwana. Shangilia. Aleluya, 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 aleluya. Kama tukifa pamoja na Kristo, tutaishi pamoja naye pia. Kama tukistahimili, tutamiliki pamoja naye. Aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Tunaowakumbuka hasa leo ni wale ambao wako toharani, ndugu zetu. Kwa sababu wale watakatifu walioko mbinguni hatuna haja ya kuwaombea. Wao tayari ni washindi, na kimsingi wao wanatuombea sisi ambao tuko hapa duniani tunapambana na kuhangaika. Hebu tuguse kwa ufupi juu ya wale walioko toharani. Tunapoitwa na Mwenyezi Mungu, tunapofariki, pengine hata kama tumeisha juta dhambi zetu zote, lakini bado tunakuwa tuna mastahili ya moja kwa moja kwenda mbinguni. Inabidi roho za mtu huyo, hata kama ametubu, inawezekana alitubu, lakini kama yale makovu ya dhambi bado yapo, au pengine amefariki na dhambi ndogo ndogo. Hii sasa, hizo za dhambi ndogo ndogo, au hata kama umetubu ni kama kovu limebaki, hivyo visafishwe, alafu ndio uende mbinguni. Kwa toharani ni sehemu ya kumfanya mtu asafishwe, afanywe safi, aende mbinguni. Kwa ni sehemu ya mapito. Sasa roho itakaa toharani kwa muda gani, mimi na wewe hatujui. Na ndiyo maana sala zetu, majitoleo yetu, matendo yetu mema, kufunga na kuwaombea walioko toharani, vyote hivi nasaidia kumfanya roho ya ndugu zetu iweze kwenda mbinguni. Sasa tushuke sasa kwenda kwa wale walioko jehanamu. Baadhi ya watu hawaamini kwamba kuna jehanamu. Wapo wengine wanasema ni uongo tu, lakini nenda kwenye maandiko matakatifu, Yesu mwenyewe ameongelea. Na mnakumbuka hata ule mfano mzuri wa tajiri na Lazaro, sura ya 16, Luka, Injili ya Luka sura ya 16 mstari wa 19 mpaka 31, umeongelea juu ya kwamba kuna jehanamu. Lakini Yesu mahali pengi anasema jehanamu ipo. Na kuna mfano mmoja, siku chache zilizopita majuzi hapa, nilienda hospitali moja pale Dodoma, na nilipokuwa nasubiri kuonana na daktari, nilipata kuona vijikaratasi vidogo, nikawa nimevichukua nikawa nasoma. Lakini kilichogusa macho yangu sasa zaidi ni hiki hapa. Hiki jikaratasi kimeandikwa hivi: masaa 48 katika jehanamu, na kimeandikwa na John Reynolds. Kwa ufupi kabisa, kinaongelea kwamba kulikuwa na Marekani mmoja ambaye alikufa katika mazingira kidogo ya kutatanisha kidogo. Huyu alikufa lakini akarudishiwa uhai.
Huyu bwana aliitwa George Lennox, mwizi stadi wa farasi kutoka jimbo la Jefferson Marekani. Alikuwa akitumikia kifungo chake cha pili na jimbo la Sedgwick lilimpeleka gerezani kwa mara ya kwanza kwa kosa hilo hilo, wizi wa farasi. Lakini mnamo mwaka 1887 na mwaka 1888, huyu bwana akiwa anatumikia adhabu ya jela alipelekwa katika machimbo ya mkaa na kuchimba machimbo, mnaenda huko chini. Lakini siku moja akapata hofu, anaangalia paa la machimbo yale, akaona ana wasiwasi. Akamwita mkuu wa gereza, akacheki, akapima, akasema hamna shida, nenda uendelee na kazi yako. Lakini alipoanza kuchimba tu msatu, ule ukuta wote na mambo yote na kifusi chote kikamfunika. Akakaa huko masaa matatu. Lakini wenzake wafungwa walipomtafuta saa ya chakula wa moni, wakaamua kwenda kumtafuta. Ndipo wakakuta kumbe ameisha kufa. Wakauchukua mwili wake wakaupeleka kwenye hospitali ya jela pale gerezani. Madaktari wakajiridhisha amekufa. Wakaosha mwili wake, wakauvika mavazi vizuri sana, na jeneza likaletwa pale. Wafungwa wawili wakaamriwa sasa wahamishe mwili kutoka pale ulipokuwa ili wauweke kwenye jeneza. Walipokuwa sasa hatua kama tano mbili hivyo, wanaopeleka ule mwili, mmoja amebeba kichwa na mwingine upande wa miguu. Yule wa mbele aliyeshika sehemu ya kichwa akajikwaa, akagonga mtungi uliokuwa na maua. Maiti ikaanguka chini, kichwa kikajigonga kwenye sakafu. Baada ya yule mtu wakaona na dalili za uhai, wakashtuka, wakaona kumba na uhai. Basi ndipo mara moja wakamwita daktari, daktari akasema kwenda akampima, wakampeleka hospitali. Kumbe baadaye huyo mwandishi ambaye nimesema James Nelson aliandika hadithi hii ya kusisimua na ambayo ilisambaa sana dunia nzima na kwenye mtandao huko, akawa na hamu ya kujua yule bwana yale masaa matatu aliyokuwa amekufa anaweza akasema nini. Na huyu mwandishi ni mwandishi wa habari, akaenda kumuona huyo bwana aliyekuwa amekufa, lakini akamshua uzima. Alipomhoji yeye mwenyewe akasema hivi: asubuhi yote nilikuwa na hofu ya kuwa jambo fulani la kutisha lingetokeza. Sikujisikia vizuri katika hali yangu kiasi kwamba nilimwendea mkubwa wangu wa machimbo na kumweleza. Lakini akasema endelea: sasa nasema kwamba alipokuwa amekufa mambo mengi yalimtisha. Anasema alipokuwa amekufa aliona mtu mmoja amemjia, kuna giza sehemu fulani, akamwambia njoo. Anasema yule mtu aliyemjia alikuwa ni mrefu sana, mkubwa, ana mkuki kama mita tano hivi, meno yake mrefu sana, nywele kama marasta. Akampeleka sehemu walipokuwa wanatembea, ni giza. Wakafika mlima mkubwa, kuna giza. Yule bwana akatumia fimbo yake akagonga ule mlima, katokea njia hivi. Akasema niliendelea kutetemeka, kufika mahali akatulia. Halafu akakuta kuna mtu mkubwa, yule bwana akapotea na mkuki wake. Baada ya dakika chache akaja mtu mwingine, akamweka kwenye mtumbwi akamvusha. Alipomfikisha ng'ambo ya mtu huo, wakaanza kutembea tena. Akaanza kusikia sauti za watu kama waliokufa wanalia, maji maji maji. Kumbe aliposogea mbele akakuta kuna ziwa kubwa la moto, watu wanaungua, kumbe wanaomba maji ya kujituliza, kama tulivyosoma ile Injili ya Luka sura ya 16 mstari wa 31. Yule tajiri aliyekuwa kule jehanamu analia sana, anamwomba Ibrahimu ampe maji. Baada ya hapo akaoneshwa mbinguni pazuri sana, na mama yake akamuona huko, ambaye mama yake alikufa kwa sababu alipata shida ya moyo, akafa kwa sababu ya mtoto wake huyo kwa jambazi. Basi baadaye sasa ndiye akapelekwa kwa ziwa la moto, akaanza kupata shida. Unaona watu wanazamishwa chini wanaruka juu, na yeye akaanza kuomba maji. Alipoanza kuomba maji ya kunywa, akaletewa maji, ndiyo akazinduka pale alipopigwa chini, kichwa kikaumia, akazinduka. Ndugu zangu,
hii hadithi toi kama kuwatishia, lakini nitakuonyesha kwamba jehanamu ipo. Yesu alisema, na huyu mtu alisema alipo sasa rudishwa uhai wake na akapona hospitalini, alisema sitarudia kama kuishi maisha ndiyo fuani aishi ya wizi wa farasi, nitakuwa Mkristo. Akabatizwa na akaendelea kuishi maisha yake vizuri mpaka alipoitwa na Mwenyezi Mungu sasa kwa maisha ya baadaye tena. Natumia hadithi kuonyesha kwamba jehanamu ipo, lakini tuendelee kumtumainia Mungu na kumrudia Mwenyezi Mungu. Na ndiyo maana somo la pili kutoka waraka wa kwanza mtume Paulo tulilosikia kwa mtakatifu kwa Wafilipi, mtume Paulo anasema wenyeji wetu huko mbinguni, makao yetu ya kudumu yako mbinguni, hapa ni mapito. Hata uishi miaka 200 hapa ni mapito. Sasa kwa nini usiyatengeneze maisha yako ili baadaye urithi kule mbinguni ambako utaishi maisha yako yote? Lakini leo tunawakumbuka marehemu, tunawaombea. Ndiyo maana somo la kwanza kutoka katika kitabu cha pili cha Makabayo, wale kiongozi wa Yahudi yule Yuda alichangisha pesa ili waweze kuwaombea wale maskari ambao vitani walikufa, waliuawa. Ila ndugu zao wakati wanaweka vizuri, wakaangalia mifukoni, wakakuta kuna vitu kama hirizi. Wakaona hao watu wamekufa vitani, walifanya makosa, walitegemea hirizi, hawakumtegemea Mungu. Tuchange pesa, twende Yerusalemu ikaone, tutoe sadaka ya ibada ili tuwaombee, ili Mungu awapokee. Ndio maana sisi tunaombea marehemu zetu, marehemu wetu, wale waliokufa. Lakini somo la Injili ambalo napenda kuwasomea ni, na nakuomba litafakari vizuri sana, ni ile Injili ya Luka sura ya 12 mstari wa 35 mpaka 40. Ni injili fupi, inasema hivi: Yesu aliwaambia wanafunzi wake, viune vyenu na vile vimefungwa na taa zenu ziwe zinawaka, nanyi weni kama watu wanaomngojea bwana wao atakaporudi kutoka harusini, ila atakapokuja na kubisha wamfungulie mara. Heri watumwa wale ambao bwana wao ajapo atawakuta wanakesha. Amina waambieni, atajifunga na kuwakaribisha chakulani, atakuja na kuwahudumia. Na akija zamu ya pili au akija zamu ya tatu na kuwakuta hivi, heri watumwa hao. Lakini fahamuni neno hili kwamba mwenye nyumba angalijua saa atakayokuja mwivi, angalikesha, wala singaliacha nyumba yake kuvunjwa. Nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa saa msiyodhani ndipo ajapo mwana wa Adamu. Neno la Bwana. Maneno machache tu, kwamba tujiweke tayari kwa ujio wa Bwana. Hatujui Yesu, hatujui Mungu atatuita lini. Ni kama mwizi anavyovunja nyumba zetu usiku, sisi bila kujua. Sasa jiulize, uko tayari hata Yesu akija sasa hivi kuchukua, uko tayari? Maisha yako yakoje? Tumalizie kwa kusema hivi, tumshukuru Mungu kwa kutupa siku hii ya kuombea marehemu zetu. Namba mbili, tuendelee kuombea katika misa za misa, kufanya sadaka, majitoleo na matendo mema, na tuendelee kuomba watakatifu watuombee na sisi siku moja tuende mbinguni, na hao watu wetu vile vile waende mbinguni, hasa walioko toharani. Na baraka ya Mungu Baba Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ikushukie na ukae nawe daima. Tumsifu Yesu Kristo.